pata kuna sajili ambayo hutumika pale, sajili ambayo bila shaka inaingia hadi darasani, wanafunzi wanavuruga, hata watumiaji wengine wa lugha hii ashirafu wanavuruga lugha ya Kiswahili. Unampata jamaa pale Comrade anasema kwamba yupo ameingia kwenye hoteli, unasikia akisema kwamba nipe chai mbili. Tena anasema chai mbili kwa mhudumu, chai mbili na ndazi. Naam, ama unamsikia akisema kwamba yule mhudumu anakuja kwake anambia mimi nishatumana, nimetumana. Ama hata anasema kwamba ugali matumbo, ugali matumbo, anaigizia akisema kwamba ugali matumbo ama mchele nyama. Naam, hiyo ni lugha ambayo inavuruga Kiswahili, inavuruga Kiswahili sana kabisa. Kwa hivyo katika Kiswahili sanifu, badala ya kusema kwamba chai mbili, nasema kwamba vikombe viwili vya chai. Kwa tunatumia kwa pale tunapoashiria vitu pamoja ambavyo unataka kuvila. Wasema kwamba chai vikombe viwili kwa andazi. Nani andazi wala si ndazi. Alafu tunasema kwamba nimeagizia wala si nimetumana. Maana huo ni mnyambuliko ambao si sahihi. Ama ukisema kwamba ugali kwa matumbo, kwa hivyo wasema kwamba unaagizia ugali kwa matumbo wala si ugali matumbo. Na kuna vyakula ambavyo Comrade Dalma Sakali, kuna vyakula ambavyo vikipikwa vinabadilisha jina. Kwa mfano tuna mchele baada uwezi ukaenda kwenye hoteli na ukaagizia mchele kwa nyama. Uwezi kabisa. Wana mchele utaletewa ikiwa yule mhudumu anajua maana ya mchele ni kwamba mchele haujapikwa. Lakini baada ya kupikwa hasa huwa tuna mapishi mengi sana ya mchele. Tuna biriani, tuna pilao, tuna ubwabwa, tuna pia wali. Kwa hivyo unaitisha wali kwa nyama. Namna hasa ndio nususi ya leo. Wassalam. Kitengo hicho umesema kinaitwa nususi. Imekuwa nususi ya leo kwa usahihi wa Kiswahili.